nimekuja na baba. Raya Molo Odinga ni mtoto wa Mathare, mtoto wa chuma. Mtoto wa Mathare, mtoto wa mama. Fire! Nimekuja na baba. Raya Molo Odinga ni mtoto wa Mathare, mtoto wa chuma. Unasema kazi yako Mathare. Eh, tunaomba kujitokeza Ruma Towns. Eh, mheshimiwa wenu Bahati Kioko anakuja kuwatembelea. Eh, kumbuka kuna tournament. Eh, winner anakula 150,000. Watu wote wagee. Watu wote wagee. Daki watu wote wagee. Eh, Bahati amefika mtoto wenu. Mtoto wenu, mtoto wenu amefika. Mambo kwa Mathare. Mambo kwa Mathare. And also, you can also ensure that you need to get all the coaches that are around.
people get trained and untrained, so at least the coaches also can also be taken through the training. Maybe at least that our way. No, because government can be able to do that with the ministry. With the ministry, you can be able to do that. So at least you can be recognized by FIFA. Sindio? Mm-hmm. But I want to wish you the very best. Football ni game ya kujienjoy ya marafiki. So hakuna kuumizana, sindio? Cheza pia game in the best game. Yep. Naongeza kwenye number 2 anakula sauce. Ongeza kuumizana. Sindio kuumizana. May the best be win. Naonge mkono. Ni bahati tena, na leo nimekuja na tinga. Asante sana, mmenikubali bila kupinga. Fire. Nimekuja na baba, Raila Molo Odinga. Ni mtoto wa Mathare, mtoto wa tinga. Ni mtoto wa Mathare, yani mtoto wa mama. Nimeshikana na baba, tumekuja kutinga. Aya, ningependa representative wa hizo timu mbili, number 1, number 2 na number 3 wapande hapa, representative mmoja mmoja. Team captain, wako wapi? Wakuje. Watu wa Mathare, kama unanisikia nifanyie hivi mkono kama unanisikia. Kabla mimi niongee, ningependa nimekuja na rafiki yangu. Anaitwa Senator Ngugi IG. Na sababu mimi nimeingia kama mtu ambaye anagombea ubunge wa Mathare kupitia Jubilee. Nimetaka akuje kwanza ajue Mathare atupei MP mtu kutoka nje. Ni kweli eh? Wangapi wanaamini nitani ya mtoto wa Mathare? Wote toka wakalimini. Vijana hoye. Vijana upo. Napenda Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Napenda baba Raila Amolo Odinga. Napenda Bahati. Raundi hii tarehe 9
ningeingia kama mbunge wenu. Unajua mimi nimeteseka na ninyi hapa kama vijana. Kitu ya kwanza nataka hii uwanja. Hatuwezi kwa tunatoka hapa tunaenda kucheza kampuni yao kila siku. Lazima ifanye kate. Niwe kwa vijana, kini kweli hatuwezi kwa tunangoja ati sasa siku yenye kuna election ndio watu wanakuja kutuonga na pesa kidogo sisi tuwavotie. Kweli nataka nesemu wakikuja wanapata tuko na pesa kwa kuwaambia hee mtapokea nene ingene. Kini kweli watu wangu nawapenda sana na bado ndio nimeanza bado narudi kuanzia kesho naanza kwa meet kwa group moja baada ingine. Sini kweli? Wacha tupee wina. Hapo sawa. Wacha tupee. Tumeamua wacha tupee watu pesa hawa hapa. Ndio tukue na ukweli. Sini kweli? Haya, leta hiyo. Asante sana. Nimekuja na baba.